saizi wachiki vibe ya genge tone ndio ime imeshika air sound yako inaingia na genge tone vibe manake hata anachiki kina magic squeeze ku produce na produce such kind of music kando yake kwa vipi vibe bado ni yako ama ni genge tone sasa ndako arrogant kidogo mimi sikolenda sipatangi wewe sababu mpenda kutengeneza kwa sababu kitu changu so that's why today hautapata msana na sana kama kendo nasikia nyimbo mama milka ama nyimbo zangu before so the weekend like I opened up what as in things that put from zangu ndio other people to follow those footprints but I manishi at an ignore the fact that kuna wewe hiyo wewe ni poa sana it's a good thing actually and I'm kwa hizi ma Nigerian tango ma TZ kwa market yetu which is a good thing but I manishi at pia mean the change ni gonna hiyo feel na manishi under blending start change but I blend in. Okay. For someone like you to maintain katika industry sababu umekuja long time sana. Pia kuna wasanii wengine pia tumasikia long time kina Big Pin. Big Pin baadaye alijaribu ku make comeback akatoa ngoma moja tena sijui ameenda wapi. Kujisustain kwenye industry ina take what measures? Ni expensive lema. I would like I'm lucky that nili invest vizuri sana. Niko na wanji. Chiki, yo and the spirit yuko hapi? Yuko hapa sasa. Wajua na crew langu fly me hapa na napenda hapa? Kwa hako ndamua, mwajua tena, ndaliye garamu. Ndaliye garamu, kwa hako ndinamua. Asi, tunasimamia hapa lafu nade ya kusimamia ile side mbina. Kwa hivyo, hata singiangi hapa mara mbina. So, minda watu mtaenda. Mtamaza node, mutapata hapa. Saa, so unasema unaji package vipi ya? Nilikuwa nimeinvest. Mwuse mungana kukungoji kwa nimeinvest. Pali nilelewa ni malelewa mwombe angao tunelelewa hapa kijiji iko hapa so nilisha nika mnoma nyumba huko kijiji gani ujua kuna base plan ya nituwa bounty hizo size ama ujua mali bounty lakini bounty ni kijiji kweli no ituwa jimbigi hotel flani Marubuini classic hotel niyo mita niyo mita lakini saa yangu ni pande ngini ni kwa kisi hile okay so at least nilibai nyumba mbili tatu wapo na shukuru nikafungwa nisi alafu pia mimi upa mwanga mwetu kwa speaker once in a while so nimekuwa active na jaribu pia kuingiza watu wengine kwa mziki but sio kuwalipia unja senge sema nipeje nishika mkono mwambe ndafu na kitu kwa mkono nda kupatia advice nkana mpatia jembe kwa kupatia jembe uo jilimie nita kulimia mwanda nga mtani kama umefanya bidii ukatoa video na ukatoa audio kibaliza the extra mile the baita kando ni kupatia jembe jembe ni at least hapa ni kama mse ni kama mwalimu kwa mwalimu kupatia knowledge. Knowledge itakusaidia. Sasa hivi sasa nikupatia knowledge pia ya muziki ile experience ndio niko nayo. Nikwambie hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Ndio naweza kutumia mwalimu stada hapa na kule lakini sipendi kujiingiza ile kabisa ati nimeshika msanii mkono. I know that it's expensive sana. It's not cheap. Waza spend a day bila kuvaa specs. Eh, unaweza sio? Eh? Sawa. Unataka sio sasa hivi? Hizi blanda. Landa, hiyo ni naambia. Mbona mwambiangu hivyo manajera za kuja Kenya wazitoe? Nani? Manajera wanazipambaka usiku. Mbona mwambiangu wazitoe? Lakini mzani wa Kenya ule akishava kidogo hivi ndio mnamkuta wa Kenya. Noma. So wasanii siku hizi baadhi hawapendi kuoneshana maisha yao. Does it mean tuna fake life kwenye industry ama inakaa vipi? It's a good thing. Sasa ninawaambia, mimi sasa hakuna mtu anajua personal life yangu. It's a good thing in that una protect family yako. Isikue unajua at the end of the day we are human beings. Isikuwa mtu wako maybe anaona kwa barabara akitembea wasa waza kumpiga picha mtu alafu na mablogs za kumwandika ama waifu wako wasa wanaanza kum unajua it's okay to me it's not a good way. Kuna wale mama take their personal lives outside there which is good so long as they can handle it well and good. Mimi yangu nimesapata watani wa protect when the time is right wakijisaidia ndaka kuja familia ndio. So apart from kudance, apart from football, apart from ngoma na gitaa, umaarufu wako mwingine ni upi? Umaarufu wangu mwingine ni okay, mimi ni mtu wa biashara. Nikiwa kwa biz na nikiwa msanii, two different people. Ukanipata biz, ukanipata mimi na kazi zingine, ile skudi mko off. Mimi napanga hiyo shop, mimi napanga hiyo shop, mimi napanga za materials pia. So, hiyo ni one, I think business, yes. Maarufu gani? Mimi ni joker.
Yoni joke? Eh, mujua kuingilia watu mbaya. Oh, so ku crack jokes? Mbaya. Mbaya, alafu mujua kukuta watu like. Mujua kupasha watu. Eh, mujua kupasha watu. Kwa hiyo kuna kipindi fulani unakuwaga messed up paka unapasha design gani kiasi? No, jokes. Oh, like jokes. Jokes. Oh, sasa nikikurejesha nyuma kidogo, umesema bado uko pacho. Ile slogan ya natuko tu pacho, kwani boss iko nini? Slogan flani ya kizushi. Nani ali come up na Rapdam. Oh, naibu. Watu wanamjoka naibu. Mimi ni mjoka la Rapdam. Ni Rapdam. Sio fresh. Ah, I have no idea. Mimi unajua nilipata kapa tu kiendelea. So but mimi najua the owner kabisa ni Rapdam. Hata ilikuanga before. Okay. Nikienda hizo EFC, wakati tulikuwa tunaenda EFC by the way na nyinyi, nilikuwa napata wasanii kama kina Nonini, P Unit, Steve wote but fresh alikuwa hapo. Nakumbuka tukienda Machakos tukifanya hizo charity. Kuna charity zingine tumefanya ma mimi zangu sawa zangu ni zangu kivyangu. Unajua kuna zile unafanya personal. So na spendi kujionyesha. Unajua mbona ngani kama unajaribu kutumia kugain mileage. Mimi spendi kujionyesha na vitu hivyo. Hiyo ni poa by the way. So katika unaweza tuibia hii ngoma yako ambayo tunatoa sasa hizi ni inaenda vipi vocals nini? Vocals hizi kijana ndo ameamka. So kuimba shida. Na ngoma nyingine terrible. But muziki just a note song. Ngoma tu note okay. Hapo ndo nimesema hamta mimi kani kendo. Nimelet loose kiasi. Alafu pia najisenga meka lines zake fiti. So okay. Last interview nikiongea na Roger Mo na Jimwat, nilikuwa nimeuliza hili swali la genge tu. Wana feel wave yake iko poa lakini hauna maadili. Alafu ukiangalia baadhi sasa hii kwenye genge tu, zile hata titles ukiangalia haziendani na maadili fresh, lakini ni vitu vijana wanapenda kuangalia. Do you think it's a good thing or it's a bad thing? It's a good thing in that time that Nonini wako naingia, Nonini na jua kali, wakiingia na hiyo ukali na hiyo ghetto. Wali get the same criticism. But unajua kila era iko na kila generation iko na kile wana feel chenye yao. Sasa hizi kile wana feel it is just the same thing whatever Nonini used to do. But sasa hizi wanapinga na chenye sasa hizi. Ukisikiza ngoma za Nonini za kwanza na jua kali za kwanza, sasa hizi hakuna tofauti. The same thing. So I want to express when how I feel. Una get? Yeah. And that ukisikiza mamziki zimeshika mamziki za majuu kila pale. The best thing about what they are singing about. Only that una understand more kwa sababu imetoka mtaani. Una get? Hizo zingine ni kama zimefanywa juu ni bwana kizungu maybe, so unafikiri ni kama it's politically right. Una get? Yeah. Kwa zile project zako zote ambazo umefanya plus hii ambayo unafanya. Do you feel kuna kazi moja ulitoa kwa fail? Hii ndo ngoma na hakuna ngoma itaki kufunika hii. Hiyo ngoma imefanya. Ile ngoma ya mada ilikuwa personal sana, so nilifeel kila msaka ikiwe sana. It didn't work as expected but it touched lives a lot, which is a good thing. Lakini nilicheki concept ya video, anaye alikama up na hiyo idea ya video. Tomi, anaitwa Tomi. Kwa sababu ulifanya vi simple sana, ilikuwa ulitaka iwe hivyo ama? Hivyo ndio mimi nitaka, unajua the end of the day, zingine naangalia. I'm all about the music. But kwa sababu concentrate more na music. So the problem in size we living in a visual world, world. So lazima pia video, but simplicity is always genius. Okay. So long as message may drive your home. Fresh. Size watu wanafurahi sana muziki wa genge tone. Umetoa ule muziki ambao ndo kama ulikuwa unapatiwa more energy. Oh eh, ndio hii. Fresh. Wala ulitisha bila baki na bill. Baki na bill. Sawa. Akuchangamkie. Nilikuwa nasema muziki wa genge tunasaidia na furahia ile brush off external music. Take yako kwa industry ya Kenya sasa hizi ni gani? In the right direction. Sasa hizi at least more Kenyans are listening to more Kenyan music. Hiyo ni advantage kwa sana. Sasa inafaa pia ku open up in a way that waweze kusikiza pia different genres za Kenyan music. Kama kuna msanii wa R&B, akitoa R&B yake inasikizwa. Bora ni Kenyan music. Kama kuna msanii wa reggae, akitoa reggae au ma hip hop calligraphy sana kuna dokua sana unajua. So I think avenues as in imanza kufungua hiyo avenue, which is a good thing. Sawa. Kwa hii music industry tukitoka, best yako ni nani sana? Waire. Waire. Tajengo matano za Waire.
Chuki. Hasira ile alipiga remix ile hasira za nini? Ile remix ya Kikuyu mwanake. Ile Kenyan girl ile reggae version ile alifanya kwa remix flani. Ile Kenyan girl. Nisema Chuki. Na Lion. Mtu Lion kwa album yake. Kali sana. Kazi zingine tano za Magic Senga. Kazi za Magic Senga sio zile ameproducer ngoma zake alizoimba. Lazima ukulisikiza ngoma zake ndio ukarudi kwa mimi najua zile ngoma ako ni kama ko featured most. Juu ni rare sana upate kwa ngoma yake. Wapi Santa ye? Ndai. Ngoma yao na Pi Unit ile ina kisimika. Nice and lovely. Inaitwaje ngoma yetu Nice and Lovely? Ito fire bro. Ito fire. Ni fire. Yeah baby. Fire. Magic Senga ingine. Magic unasikia? Ngoja wewe usijaribu kunianika. Surely. Magic Senga. Ajiba na utile dawa. Ameproduce zima za utile. Ndongo mimi yake inaitwa Jojo, alitoa juzi. Yoyo ama Jojo? Kuna Jojo na kuna Yoyo. Okay. Ziko mbili actually. Kuna Jojo. Sasa tunasema Jojo na Yoyo. Na hizo shule ulizopitia bro. Tunazialazia. Anyway, which production house has been your best so far since umeanza your musical journey? Ogopa. Ogopa ni jezi. Ogopa ndio alinexpose kwa the music industry. Walinifundisha the pros and the cons, the do's and the don'ts. Na wale nimekuwa yam today. So pia walinifundisha the business side of it. So ever since now all my career. Mimi nashukuru sana umekuja. Mimi nashukuru mzee. Nimekuwa interview moja noma. So kwa wale vijana ambao ndo kama wana look up to you sasa hizi. Unajua kuna watu kwa inspired na tofauti tofauti. Mimi niko sure kuna vijana ambao ndo kama wana inspire kimzini hivi kufanya kitu yako. Wanaombiaje tu? Follow your dreams. Na kama kuna talent, identify kuna talent yako, which is very important. First identify your talent. Then ukisha identify talent yako, ifuatilie kabisa. Usifanye muziki ukianza kufanya muziki. Usika play ball jumaligana play ball. Identify talent yako kwanza. Ukisha identify, then ifuatilie kabisa. Sawa, mimi nashukuru sana umekuja. Nimekuwa time fiti kwa real man. Show ambayo tunaenda kupiga Naivasha, make sure imekuwa shokali. Tuna organize na crew, ndio ni vile tutakuwa tunafika huko. Karibuni na Tuesday night. Yeah. Naivasha Club Bubble fresh. So imekuwa real mazee. Mimi naitwa Dubs kama kawa. Alafu tu moja hata ni mcut kwanza. Mimi ni cut. Unaniza nini ngine nifanye? Kwanza ni first. Hii ndio mini hit. Ndio kwa nakwambia umaarufu wako apart from dance ni na host karaoke by the nishaanza kwa host karaoke but ni to the minimal. Na host club plan kitengela ni to arrange lounge. So kama ni hizo ma area pitia tuimbe. Ona basi pitia tuimbe off. Ndio karaoke ni kujibamba, si ndio? Rest lounge kila Wednesday. Yeah. Sababu umebring hiyo issue ndani by the way. Wanamuziki wengi ambao wana record ngoma zao kwa upande wa kurekodi waga wako fit lakini kuimba live waga inawalemea kiasi. Tatizo huwa nini? Sio tatizo. Wasanii it's very rare kupata msanii anaweza record na kaandika nyimbo na anza kufanya kama the same time. It's rare. That's okay na majuu kuna songwriters kazi yao ni kudili na songwriters. Kuna wale wa kuimba, wale wa ngoma kishaandikwa wanaimba na kuna sasa wale wengine wale ni perform music. So hiyo is the kama msemi studio artist it's normal lakuna ndio kitu wow about sasa hata majuu kwa hivyo wasio dumina ma playback. So it's not something to kujaribu ku create mounted out of an ant hill. Hiyo ni kitu iko it's normal. Ushai kuandikiwa muziki bado vile bali mimi nikaanga watu wengine muziki. But mupenda kuwork na wasee kama ni collab sipendanga tinimeandika verse yangu alafu unapata mzee akaandika verse yake. Mupenda tuko kwa studio scenario tunaandika kama ni collab ndio I bring different vibe. Okay sawa. Mimi nasema salute sana kwa wale wote ambao wamefuatilia show kutoka tumeanza. Mimi nimekuwa Dubs and of course boy flani amazing Madubi dada, that's my real name. Nimekuwa na nani? Mr. Matatai wanamuita Kenzo of course. Fanya hivi
tufatilizie on all social media platforms zote. Kumbuka pale Instagram, Facebook na Twitter ni @dubrix, dubrix. Kenzo, bandi yako inakaje? Najua umehit bro. Najua usha hit, watu wanahitaji kukutafuta lakini just for the sake. Unajua kuna mtu pengine ndio kama hajajua Kenzo na which is doubt. Ah iko. Sawa, unaona kupata vipi? @kenzo matata Instagram, like kila pali @kenzo matata. Twitter, Instagram, Snapchat, YouTube @kenzo matata. Okay. Fanya kama una subscribe the Celebrity Seat on YouTube @dubrix, of course pia ni on YouTube on all social media platforms. Mimi nasema shukran sana by the way, kwanza special thanks to Merili Hotel kwa kutupatia location. Location inakaaje? Kwanza nakuja kushupigi hapa. Unafanya? Unafanya vipi? Hii project ambayo ndo kama tumefanya na Magic. Hii inakuja kufanywa hapa. You see? Anyway, special thanks to Merili Hotel kwa kutupatia location, of course vinywaji vimeweza matata hino kama shamaliza, and to the crew the Bello Films nasema big gift sana, of course watu wangu Radio Vibe Media, big the DJ Cargo Faxi Boni Masila, of course kuna pia dogo flana anaitwa Kibetiko in the building, President Kingston na cheki Bello mzee, big gift sana King Paulsni na cheki pia na watu ambao kama wanatufanikishia, alafu mafans wetu wote hey ambao ndo kama mafuatilia show, mimi nasema big gift sana. Ningependa nifunge right now si ndo kama tumejitoa mzee. Next time itakuwa fresh. Guest yupi ningependa nimlete kwenye show? Lete Magic Singa. Atakuja. Kwanza speed. Simtoa kazi basi lazima tufanikishe. Yes. Same location by the way. Tutakuwa kama tutakuwa tunasababisha fresh. Swali ambalo linajibu bro laitwaje? Tukienda. Eh? Hiyo ndio mzee vitaanga na sema kosha sema ina jibu. Mbona ni jibu? Haina jibu. Ina jibu. Swala ile azime jibu. Silipitia shule bro, ulisoma fresh ukafunga nini ukapita eh? Swali bila jibu inaitwaje? Swali bila jibu. Ni kitu kwa likilaji. Mpiga. Aje sana. Ndio, tumefunga.